Yeah, you know, Shai, when you say Gen Z wana changa birthday, wana changa wanunue muzinga, you know, Shai, kwa kitabu, cha jamani na marafiki. Because babu, his circle is dying. The circle is reducing. I was number 4, you know, it's S3. Yani, unajua. Times like Hirosh, kitu ilikuwa inatana ni Hirosh, ni anko. Anko. Hirosh anona anko. Unajuwezi sema sasa kama already atuwa tumebonga. Unaelewa? Hirosh mimi ya sayi niambia nisayi pigia mstari alafu akaniambia Edi, iyo joke yako ni fun. Ni vile sasa inatikisha mtu mmoja kukisumu, mwingine ako Eldoret, mwingine ako Mombasa. Shika ni vile tawaleta wote pamoja. Ile siku nitamanage kuwaleta wote pamoja, nitakupea hiyo show. Ile kwaleta lazima kutoka mali uike mali, nina kuweka main line na tunafanya. Sahi kazi ni kuwa? Kuwa katia. Na ni kuwa director. Cut! Sasa bro, 1982, yes, 83, uh-huh. Can you imagine? Atuwezi imagine juwa tu kwa shimu tuweleze mkeo na Hirosh. Sasa, wacha ni kuambia vya 1983 ilikuwa. 1983 hata ukitoka nje, akukua na rangi, ilikuwa black and white. Amwezi amini, wajua njini ni generation Y. Amwezi amini, hawa ni watu wakuu. Vitu kama hizo. Awa kugeuza serikali ni nini? Awa ni wale wa success card. Kukumbuka success card. Mi naelewa ya generation yenyu. Unajua hata sahi. Sahi sasa vile sahi kukona baridi. Unajua watu wa kawaida hii miaka yetu tunasumbuliwa na homa. Hirosha nasumbuliwa na arthritis. Vitu kama hizo. Geuja hapa. Uja riku kuimagine. Na unajua Hirosh asaa sema yeye sasa alikuwa mtu wa kukatia tu sichana. Ukiwa na miaka 40 lazima ushipatana na kasoende mahali. Ndio tueleze vizuri. Moja kwa moja. Lazima kasoende ilikuswaga vizuri somewhere hapa 2000. Hirosh sahi. Unajua sahi Gen Z wana changa birthday, wana changa wanunue muzinga. Hirosh kwa kitabu cha jamani na marafiki. Kwa sababu his circle is dying. The circle is reducing. Huyu ni mtu alikuwa anajua Charles Njonjo one on one. Charles Njonjo one on one. Huyu mkiongelea 3000 BC, he was in the BC. Usitake ona ID yake imeandikwa na Roman numbers. Hiyo ni ukweli, Hirosh. But venye mumeambiwa Irungu alianza kitambo sana. Huyu mzee ameaccept books. And I'm sure akiaccept books ulikuwa hapo kitu class 3. Class 4 hapo hivyo mjuzi. Huyu mzee ameenda way back kama hiyo hairline yake. Ndio huyo. Accept books ni juzi. Hirosh, kitu mlifanyia Yesu mliharibu. Hapo 2000 years ago mliharibu. Hey guys, this is a true story. Hirosh is the only person na hiyo miaka yake mwenye najua kuna tattoo. Tupige makofi kwanza. Miaka ya Hirosh kukua na tattoo sio rahisi. Shida ni moja. Unajua siku hizi ndio watu wanaekaga tattoo yenye iko na meaning. Kitambo walikuwa wanaekaga tattoo ya kitu yenye inaku turn on. So Hirosh hapa kama kuna tattoo ya kamisi.
Nikatekelezea kwa jamaa fulani hapo
wakaniambia director. Halo. Endelea buda. Nishamaliza director. Sasa kusema tu kweli ukweli ukweli ukweli. Wewe ungekuwa mimi. Ungekupea hiyo kazi. Ana wewe as a true comedy. Na msanii ni Rosh. Hata nikuonyeshe siku ya show imefika. Kila alikuwa na behave. Haya. Tuko kwa meza, si ndio? Uli Rosh sasa. Uli Rosh director. Hi director. Unatebeaga hivyo. Alikuwa alema pombe gapi? Pombe nne. Wacha nikwambie kitu moja yani. Sasa unajua Irosh mimi ashaniambia. Nishaipigia mstari alafu akaniambia eti hiyo joke yako ni fani. Ni vile sasa inachekesha mtu mmoja kukisumu, mwingine ako Eldoret, mwingine ako Mombasa. Shika nimeleta waleta wote pamoja. Ila siku nitamanage kuwaleta wote pamoja, nitakupea hiyo show. But life ni fair. Life ni fair sana. Yeah. Nacheki Rosh sahi anafanya nini? Anachoma. Anachoma. Huyu tangu siku ya kwanza. Anachoma. Huyu ni muunguzi. Sahi unaona kazi ni kuwakatia nyama. Yeah. Unajua life lazima ukitoka mali uingie mali, ninakuweka in line na kitu unafanya. Yeah. Sahi kazi ni kuwa? Kuwakatia. Na alikuwa director. Cut! Wewe ukienda nikuletee nini supermarket? Tunasema sijui niletee lollipop, uniletee toy. Irosh ni mtu ameitisha babake fertilizer. Unataka eh wewe baba yake. Pera wewe kwa boss kids. Nikaanga bro, ngoja nipande hapa. Ya rubwa tumeihaka.